Tumeona ulimwengu industry kubwa kabisa ni ya sports. Na hapa Nyamira sisi ndio wa kwanza kuleta gold medal Kenya. Wa kwanza kuleta gold medal Kenya kupitia Raptor 10 1968 Olympic. Kwa hivyo ni kusema gene iko Nyamira ya kukimbia, ya kufanya sport yoyote tuko nayo. Lakini sasa tunataka kutuibadilie kidogo ndio tuweze kupata wale wanaweza enda ngambo wakimbie walete pesa. Wengine wafanye sport waingie military. Wengine wafanye sport waingie police. Hiyo ndio njia moja ya kupunguza unemployment Nyamira. Kwa hivyo karibuni ndabuni kamati inaitwa Sport Council ambayo itaangalia specifically mambo ya sport. Kwa miaka mbili utaona watoto wetu wanakimbia Japan, wanakimbia huko, na pesa ikikuja hapa kila mtu ataifiri. Ataifiri because economy ni moja, pesa itatembea kwa kila mtu, gawa wachache watakuwa nao. Na hiyo itapunguza unemployment ambao unemployment ndiyo inaleta wizi, ndiyo inaleta ulevi kupindukia na vitu mingi ambao sio mzuri kwa jamii.